Tuambie story ya kuhusu huyu jamaa wenu mnamuita Musalia Mudavadi. Mimi ni Mluhya rasmi na yule Musalia pia ni Mluhya. Hata mimi ni Mluhya. Na kitu Kenya amefanya, mimi nikizaliwa Musalia amekuwa kwa kiti. Mpaka saa hizi nimekuwa mwanaume mzima. Ninajitozelesha, yeah? Niko na nyumba yangu. Unajitozelesha. Na sasa hivi bado eti anajiita Kingpin. Unaji nini? Nikienda upande wa sema Kenya. Okay. Nikienda upande wa Kingpin. Nikienda upande wa Kingpin. Hey. Jamani. Hey. Msiseme eti Natembei anatosha kuwa Kingpin wa Luhya. Babu, msiseme eti huyu the third in command anatosha kuwa Kingpin ya Luhya. Msiseme Wycliffe Ambeto Oparanya anatosha kuwa Kingpin ya Luhya. Kwa maana mimi nawaambia hivi, nyumba ya Luhya iko na mvurugano, kwa maana hiyo ndio jamii kubwa hapa nchini Kenya. Tukianza kutoka juu, hiyo ndio nyumba namba moja, na mtakubaliana na mimi, hiyo ndio nyumba namba moja hapa Kenya ambayo imebeba watu wengi. Na katika nyumba kukiwa na vijana kama 10, lazima kuna kuanga na mkorogano. Si kama hizi nyumba ndogo ndogo kama zii za wenzetu wa Kamba wa Kikuyu, maana unapata kuna watu wawili watatu wanakaa chini na wanaelewana. Lakini kwetu tuna shida. Na kila mtu ana uwezo na ana nguvu. Sasa ndio ukue Kingpin, uwe mwanaume, lazima ujitokeze na uambie wa Kenya, niko tayari kuwa Kingpin, ninataka kuwafanyia moja, mbili, tatu, na tuone kama unatosha. Hatuwezi kuangalia sura, ama tukuangalia unatoka wapi, ama tulizaliwa wapi. Sisi kama hiyo, hatutambui, na hatuwezi kujagua etukua Kingpin. Tunaweza chagua moja, awe Kingpin, iwapo, ana nguvu. Kama, eti nikisema mtu kama anatembea, yeye ni mdogo. Yeah. Na ndiye ameanza siasa juzi. Yes. Ana uwezo na ujuzi wa kushika gaidi. Ana uwezo wa kujua wewe nia yako ni gani. Natembea kuja polepole. Tunakupenda. Ila upande wa Kingpin mtanisamehe kidogo. Wycliffe Ambeto Oparanya ni mzuri. Ni mwanaume ndio tukatai. Ila shida ni moja. Wycliffe Ambeto Oparanya akishtuliwa kidogo, anasema jamani watoto wetu msipigane, kwaeni pamoja muelewane, tena pale kuna shida. Kwa hivyo mna Kingpin. Hatuna Kingpin kwa saizi. Tuko naye. Kingpin ni Raila. Tuko naye. Raila Amolo Odinga ni Luo. Na ni jirani yetu. Na yeye ndiye amekuwa akishikanisha wa watu. Sasa nikirudi upande wa barabara, upande wa CS. Tuko na tatizo. Summarize. Tuko na tatizo. Shukuri wa domidi. Tuko na tatizo upande wa barabara. Manake vijana wetu ndio wanakufa. Na cha kushangaza zaidi ni watoto wadogo ndio wanaangamia saizi. Hakuna mahali umesikia eti mtu wa miaka 40, miaka 30 ndiye amepata ajali. Ni watoto wetu ndio wanatolewa sacrifice. Na sacrifice imeanza kutolewa pale kwa Makenzi. Mulisikia baba Raila Amolo Odinga wakati alisimama akasema ninataka kufunga hizi kanisa ndogo ndogo, mukasema baba ni mchawi, baba hawezi, na tayari alikuwa ameona mbele. Mzee akiketi chini anaona kesho yake. Wewe kwa maana uone kesho unaanza kumupinga. Sasa leo hii mumeanza kulia, mnasema watoto wanaangamia, watoto wetu wa shule wanakufa kwa ajali, kwa maana amukuzingatia mambo ya Raila Amolo Odinga aliwaambia. Na sasa hivi mtarudi kwa kile kiatu kenye mlikuwa mnakikataa. Sawa. Asanteni sana. Asante sana. Uko sawa lakini.